acha niji. Hello. Nakuja. Acha nikutumia link ya YouTube. Yeah. Uzipate. Okay, unanitumia saa ngapi? Nakutumia tu saa hii. Nitumie disinotizo. Sasa nikuulize. Nikilipia hivyo utanitumia hiyo pesa? Oh, mimi ni Omar Juma, sio mimi unatumia pesa, unanielewa? Oh, wewe ndio ulikuwa umetoka pande ya nini? Ya Tanzania, si mimi ndio nilikuandikia pesa Bank of Baroda Bank kutira ovaiste. Yeah, banki ilinieleze ya kwamba hiyo pesa ikilipiwa ni muda wa dakika tatu. Wanakuwa wamekuwekea 52,500. Aha. Na cheki yako ikasemekana ndio iko kwa line. Sasa pesa ikirudishwa kwangu una expect nitaituma tena kwa upande wako namna gani? Halo? Ama uone kama hiyo pesa inakusaidia. Hiyo maana hiyo pesa unaona itanisaidia sana. Wewe nilikwambia hata kama ni kushoot video ukuje ushoot video Tanzania na nikukonnect na watu wa studio nikusimamie wewe uone unaona kama ni mtoto mnaongea na yeye. Oh, maana unajua studio hapi yuko huko hapa Nairobi. Yeah? Unajua studio moja iko hapi Tanzania? Sawa. Studio moja iko hapi unajua sasa niko Nairobi. Nasema. Hello. Nasema, unataka kumaanisha Tanzania kuna studio ama namna gani? Wajua kuna, nionaga kuna studio kubwa sana naweza kuja. So, kuja studio video manyumbani my brother. Oh, aha. Yeah, picha mzuri ambayo itauza hiyo nyimbo yako na picha mzuri. Oh, saa ni kutumia 4,000. Na 800. 4,000 na 800, aha. 75. 75? Yeah. Na unitumia gapi? Yeah. Wa utanitumia giri 52? 52,500. Aha. Yeah. Oh, hiyo ni poa. Yeah. Hapa utanipiga jai kabisa. Okay, sasa nambari uko naye ya kulipia? Na mbona utatuma hiyo pesa tukifunga kazi ama? Ah, hiyo pesa natuma saa hii saa hii. Kwani iko wapi huku unasema saa hii saa hii? Nilikuwa nimetoka Kitui. Yeah. Nilikuwa na shughuli kidogo. Unajua nilikuwa nalipa karonsi leo. Sasa uko wapi saa hii? Saa hii niko bypass ya Nairobi na ingia Nairobi. Okay. Kwa hivyo dakika ngapi? Tuseme kama dakika 10 itakuwa nimekutumia hiyo pesa. Kwa hivyo ikipita dakika 10 hiyo pesa irudishwe. Aya pale saki irudishwe. Sasa utasikia kusemekana ni wewe unasubiriwa. Unajua kuna kitu ya bure dadi. Unajua kile unafanya kweli? Ha? Unajua kitu unafanya kweli? Nini? Ni watu wangapi wamekupea pesa kama hiyo nimekupatia siku ya leo my brother? Hiyo sijaipewa dadi. Na ndio nakuuliza. Hiyo pesa ikirudishwa kwangu utafurahia kweli? Siwezi furahia. Sawa. Unajua. Halo? Halo? No. Unajua ukiingia YouTube pale? Ukiingia YouTube. Unajua Ruminju Dancer? Yeah? Ninaitwa Ruminju Dancer. Yeah? You subscribe? Hebu nitumie hiyo riki ya YouTube. Ya YouTube? Yeah, itume hapa kwa simu yangu mara moja. Oh, sawa sawa. Okay. Utanipiga jeki nzuri na Facebook. Tuma hiyo riki ya YouTube kwanza nione kama ni mdanganyifu, nione hiyo nyimbo unasema maifu. Mimi sikudanganyi. Utakuwa umenisupport kabisa. Nasema utume hiyo riki ya YouTube. Yeah. Oh. Wewe uniambie unaendaga na boda za Mombasa? Yeah? Uniambie unaendaga na boda za Mombasa? Hello? Uniambie unaendaga na boda za Mombasa? Oh. Sawa. Thank you for the Hello?
Hello. Aume, sasa. Hello. Unajua hapa nitakuwa na shukrani mingi sana. Sasa wewe kama unasema dakika 10, tuache dakika 10 imalizie kama utakuwa kuma pesa irudishwe kwenye imetoka kwa wangu. Uko hapa Machakos. Uko Machakos? Eh, niko karibu, unajua niko na gari. Dai uko wapi sai? Niko hapa Machakos, uko wapi? Uko Machakos? Eh, wewe uko wapi? Eh? Auko bypass tena umekuwa uko Kitui. Unajua nilikuwa bypass hapa nini Machakos. Na tumeni wewe unafikiria mimi ni mtoto para tumeni uko bypass ya Nairobi. Unajua sasa nikwambie. Sasa umeenda kwa bypass ya Machakos. Kwani Machakos uko na bypass? Hapana mkubwa usikasirike. Unajua hata hizi jujia sijui mzuri. Unajua hiyo mambo ya kuongea watoto inaongeangwa na watoto. Unajua watoto wanaongea upuzi kama wenye unaongea. Oh, unafanya na banki gani dadi? Asinafanya na banki gani? Kwani my brother wewe ni mwenda wazimu wewe? Mimi si wazimu lakini wacha nikuambie. Eh. Unajua mimi kwa nimesomea accountant dadi. Na kuulizaje? Mimi ndiye upande wa manyumbani na nikarudi niko sahii niko Dar es Salaam. Unajua kutoka pale Mombasa kwenda Dar es Salaam ni 56 minutes na kuko wapi? Sasa unataka kuniambia nilikuachia pesa haramu nikarudi kufanya kazi kwa bank? Hiyo unajua hiyo hapana. Yeah? Wewe ni mtu wa maana sana dadi. My brother hiyo mambo. Wacha haya pale wacha nipie saa hii nitumie. My brother uko na uongo mingi sana wacha nikwambie. Mimi sina uongo, mimi nakwambia ukweli. Nakwambia hiyo mambo yenye uko naye. Haki mimi nakulipa 1000 saa hii.